And now the mark, oh! Oh! It went to zero! Yo! Atawekaje hii timu yake. Anyway, tunawashukuru sana Kalynda e-commerce company kwa kuwa pamoja nasi. Tunawashukuru sana na tunakushauri na wewe nenda uende ukawekeze huko. Hawa ni waendeshaji wa biashara wa kimataifa, wanatumia mtandao na wanatueleza kwamba kuna mabadiliko mengi ya taratibu za soko la kimataifa la rejareja na biashara ya elektroniki, lakini kiwango cha kufanya kwa rejareja kinaendelea kuongezeka kila siku. Kwa na wewe kama nimekuwa nikiongelea kuhusiana na kwenye soko la kimataifa mambo mengi kuhusiana na Kalynda afya, mambo ya mapenzi, mambo ya pesa, recently sana mambo ya pesa, fitness, kupunguza kitambi, yes mambo hayo mengi. Lakini recently nimekuwa nikiongelea kuhusiana na uwekezaji kwa ujumla, either cryptocurrency au uwekezaji wa bondi au uwekezaji wa UTT-AMIS. Kwa hiyo kuna kozi za bure zipo kwenye channel ya Kileleni and all that stuff. Kwa ukiingia YouTube ukisearch tu kuhusiana na hayo mambo utanikuta nipo. Kwa hiyo guys, nataka niwaeleweshe kitu kimoja ambacho kitasaidia watu wengi sana. Hivi karibuni kumekuwa na majanga mengi sana kuhusiana na wanaitwa uwekezaji wa kwenye mitandao, biashara mitandaoni, e-commerce and all that stuff. Na kumekuwa na kampuni nyingi sana zilizotokea ambazo zilikuwa zinawaahidi watu watapata pesa nyingi ndani ya kipindi kifupi. Yes, na kweli kuna baadhi ya watu wanapata hela, lakini majority wanakuja kujiunga baadaye. Wengi wao wanakuja kujiunga baadaye, wanakuta zile kampuni ni za kitapeli na wanaondoka na pesa za watu. Kwa hiyo nimekuwa nikiwashauri na kuwahasa watu wengi sana wasiwekeze huko. Tulianza muda mrefu sana, nilianza toka mwezi wa 5 mwaka 2022. In short, sikuanza mwaka, nilianza muda tu toka kipindi kile cha Mr. Kuku naambia watu wasiweke hela. Wanaweka QNet, nimezisema sana hizo kampuni. Mpaka tukaja hapo kwenye Jatu. Sasa zikaingia kampuni zingine hizi za mitandaoni kwenye wanaita platform. Kwa hiyo hizi platform tulianza na ilikuwa ni idea beta, ikaja SME, ikaja Twitter followers. Okay. Mwaka jana ilikuwa Pama Fund pamoja na Molempa na baadhi zingine. Kwa hiyo hizo zote nilizozitaja zimewapiga watu na zimewapiga pesa nyingi. Tukaja tena miezi ya 6 hapa zikajenga nyingi tu, zingine hata zijulikani. Kuna Amwe ile ya Zenji kule iliwapiga watu nayo. Kuna nyingine sijui Ruthuti sijui, yani zipo nyingi sana ambazo zimewatapeli vijana. Hii ya karibuni ya mwezi huu wa 9 ni Skatek Tanzania ambayo imewapiga watu, na hiyo nilisema toka mwezi wa 8 niliwaambia watu msiweke hela kwa sababu hii kuna rafiki yangu alini contact ambaye alikuwa ni college mate, nilisoma naye chuo. Nikamwambia tena aliweka hadi hela mama yake. Nikamwambia mama yako atakuja kukupa laana. Hebu toa hiyo hela. Uweka hela yako wewe mwenyewe kuchezea huko. Hela mama yako itoe. Usiweke huko. Kwa hiyo bahati nzuri nikamtumia kozi ya uwekezaji wa UTT, akaenda akajifunza kule. Lakini bado akawa anataka hela ya haraka, akaenda kuweka kule. Mimi nikamwambia utapigwa hiyo hela. Akawa aniamini, maana yake alikuwa hajawahi kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo baadaye ilikuwa si tarehe ngapi ile, yeye mwenyewe ndo akanitumia video, akanitumia options, bwana huku mambo yasharibika. Nikamwambia imeharibika kitu gani bwana, sikuelewi. Skatek imeshawapiga watu. Imewapiga watu na kipindi kile mimi namwambia, nasema mbona wanafungua ofisi zao Dodoma, kwa hiyo imeshasajiliwa na nini. Nilimuelewesha, nilikaa naye kama nusu saa hivi namuelewesha vitu gani vinavyoendelea, lakini alikuwa haelewi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi kile alivyoweka hela yake, ile hela ilikuwa inaingia kwa kawaelewi. Watu wa deal number 1, watu wa idea beta, wote nilikuwa nawaambia hivyo kwa nielewe. Lakini baada ya kupigwa ndio mtu anakuja kuelewa ameshapigwa. Yani ameshapigwa hela, mtu kapigwa milioni 10, mwingine kaeka milioni 3, mwingine kaeka milioni 2, mwingine laki 5. Kila mtu na hela yake ambayo aliweka. Kwa hiyo baadaye ne I don't know kama alitoa hela au kutoa, lakini nahisi hakutoa. Kwa atakuwa alipigwa na.
Kwa baadaye akawa anasema da hizi platform siwezi kuweka hela tena, hawa washenzi sio ni nani. Nikamwambia lakini si nilikwambia. Kwa hiyo dhumuni la kuongea kuhusiana hii audio guys, nimekuwa nikizungumza hivi vitu muda mrefu, na mimi ndo mtu pekee Tanzania hii, bongo hii, naye wasema watu wazi kabisa kama Kalynda itakuja kuwatapeli wa Tanzania wengi. Na ITV imekuwa ni source kubwa ya information, wanatambaza matangazo yao. Nimewasema sana ITV kwamba wanachofanya sio kitu kizuri. Nilishamwandikia hadi tweet Mheshimiwa Waziri wa Habari na pia MNAOHITAJI, nikamwambia kitu wanachokifanya ITV Tanzania kupromote utapeli wa Kalynda it's not acceptable, kwa sababu watu wengi sana watakuja kulia. But still watu wanawekeza. Sababu kubwa wanakuambia bwana sisi tumeona mbona kampuni imesajiliwa hivi na hivi. Nikamwambia guys, hata Jatu imesajiliwa. Jatu mpaka leo hii ipo kwenye soko la Dar es Salaam, lakini walishatapeli watu. Na watu wamepoteza mabilioni. Toeni huko hela. Watu waelewe. Hawaelewi kwa sababu gani? Kwa sababu Kalynda e-commerce inawalipa hela nyingi. Watu wanapewa 4%, wengine wanapewa 5%, wengine wanapewa 7%, asilimia nyingi sana. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba hiki kitu kitaenda milele. Guys, no. Nawaambieni mtakuja kulia, watu wote mliowekeza Kalynda mtakuja kulia. Yes, watu wengine wengi, nishoti wachache watapata faida, wale walioingia mwanzoni, lakini nyinyi wengine wote mnaojiunga sasa hivi na kuendelea mbele, Kalynda ifikishi miezi 6. You gonna cry, mtalia. Na waombeni msijiunge kwenye hiyo Ponzi scheme, kwa sababu najua mnaona baadhi ya watu wanaotoa hela saa hizi wanatumia, mtu kila wiki anatoa 200,000, 300,000 kaweka hela ndogo. Yes, Ponzi scheme zote duniani ndio zipo hivyo. Wale watu walioanza lazima wapewe hela nyingi kwa sababu ili kuwavuta watu wengi. Guys, hata kama hiyo hela mtakayopata, nyinyi mtakaoingia baadaye mtalia tu, ipo hivyo. Kalynda mimi nimeweka hadi evidence zote, hadi nimechukua ile ya idea debate, imechukua fomu ya idea debate kama ilivyokuwa. Na Kalynda sio platform eti ni ya kwanza duniani, sio platform ya kwanza Tanzania, sio platform ya kwanza wapi. Mtakuja kulia tu. Hiyo skateki mnayoona saa hizi ile waliza watu ipo Nigeria, saa hizi ndio imeingia Nigeria, wanachanganyikiwa huko, wanaweka hela kama crazy, lakini shapiga watu. Na nyinyi watu wa Kalynda jamani, mtapigwa tu. Yani it's a matter of time. Nilishasema hivi vitu muda mrefu, nimeelezea each and everything. Kwa hiyo haijalishi kama imefungua ofisi sijui PSSF, sijui NSSF, sijui nini. Jatu nao walikuwa na ofisi pale, walizifunga, sasa hizo wamekimbilia wapi? Mpanda hapo Sumbawanga huko. Kwa nini wamekimbia? Kwao wanaweza wakafunga ofisi muda wote. Skateki walifunga ofisi, wakakimbia ofisi. Watu kwa hasira wakaenda wakaifumua ofisi yote, watu wakabeba kila kitu. Wakabeba meza, wakabeba nini, kwa sababu gani? Kwa sababu hela zao. Lakini kile kipindi ambapo hela zilikuwa zinaingia kwenye mifuko yao, sisi tulikuwa tunaambiwa walikuwa wanatukana. Mimi nimetukana sana, nimeongea sana kuhusiana na hivi vitu. I still tell people guys, njoeni mwelekezo jinsi gani ya kuwekeza. Huo sio uwekezaji, hiyo ni kamari. That is Ponzi scheme. Mimi kama wewe unajua Ponzi schemes zinavyofanya kazi, sina tatizo na wewe, lakini mimi na shida na mtu ambaye hajui. Mtu anachukua, anaenda kukopa milioni 10, anaenda kukopa milioni 5, anaenda kukopa milioni 6, anaingiza huko. Guys, you gonna cry, mtalia. Inatoa hela leo, yes, that's it. Lakini at the end of the day mtakuja kulia. I am telling you 100% sure Kalynda itakufa ifikishi miezi 6. Na mtakuja kulia. TV wao ndo kiongozi kutangaza hiyo, kuwatangazia watu wanaingiza hela, still people gonna cry. Yani watu wengi watakuja kuumia. Still hakuna serikali itakuja kukuokoa wewe. Na nimepromise hiyo. Kwa sababu gani? Nimeshahakikisha, nimemtumia huyo waziri wa habari na pia MNAOHITAJI fit kuhusiana na hiyo issue, hajajibu chochote, haja-comment chochote. Kwa hiyo maana yake imetulia kimya. Kwa hiyo mnasubiria mpaka mlizwe ndio anaweza akatoa tamko. Atasema ITV kwa kuwa walikuwa na promote, tutawapiga faini milioni 1. Nyinyi wengine mmepoteza mamilioni ya pesa. Nobody will help you. Skateki mpaka leo hamna mtu ambaye aliyosaidia. Hakuna serikali iliyoingilia kati, hakuna ni watu wamepigwa, watu wamekimbia na pesa. Guys,
mwezi wa 5, mwezi wa 6, wa 7 kulikuwa na kampuni moja Kenya ilikuwa inatoa 10% kwa siku. 10% per day. It's crazy. Ilienda for 6 months. Watu walihisi itakaa milele. No. Hizi kampuni haziwezi kukaa hivyo kwa sababu ukiambiwa 4%, 5% kwa siku, it's huge. Yaani watu wengi sana hawajui mambo ya uwekezaji na kufanya kazi. Hakuna kampuni inaweza kukupa wewe hiyo percent. Huyo Mr. Kuku mwenyewe niliwaambia watu juzi. Yaani atoa 10% ngapi kwa mwezi 10% na kashindwa kuwalipa wawekezaji wake. Sasa wewe unawezaje mtu anakupa 4%? Hiyo ni hela yenu inayotambaa. Wewe mtu mwingine anakuja na bwana mimi niliweka 30 nimepiga 300,000. That's okay. Sio hela kampuni, ni hela yenu mnaona nini? Kwa maana yake nyinyi analipa mtu, yani nyinyi watu wa zamani anakuja kulipa mtu mpya, anakuja kulipa mtu mpya. Kwa hiyo guys, lakini I don't know, I'm not your financial advisor, I'm not a financial advisor. Nawaonya tu na kupenu, nawaonya tu na nawaambieni tu guys, kuweni makini na pesa zenu. Mmewekeza kwa wawekezaji wote wa Kalynda. Jueni anytime you're gonna cry. Muda wote mtakuja kulia.